duka mwoli. Haa. Okomea okwe wola gwe. Haa, niyazo okwe wola. Bane, oh, inamu ebizigo? Ninamu ebizigo chi. Ebizigo? Haba angifudu. Chiwalaka chakonso nga chikonso. Mama! Kuruja yalu chamoru kuruweru cho anko duka. Chiwalaka chakonso? Hei! Oyo mwala badina ulubuto oyo. Lumu. Ntibiri, oyo mwana muwala jamwe mbuto katonda watu. Alizari ya musajachi. Ha? Alizari ya ani. Ochimenti oyo mwana muwala, ezi mbuto zeyaka jamu, zijusa kabu yonjo. Wabula kansirike, asisite jusa. Kabu yonjo namba. Mkwana. Hey. Wamba angwa duka, mpimilayo kabu yonjo zeyaka kaga katonda. Wanji? Kabu yonjo za meka? Hehehe, angabiechi. Mwashitu vwa wano gendo batu inachoze kukula. Dindako. Hono chaba chairman. Na hiba na hiba nandu doku jakenu. Mba yomu kazeni. Chairman. Akoza tuse kuchino. Chairman tabanga ya mira. Uyo chairman uludo mulewa. Chairman ya tomele mbua. Chairman inonga. Soko like wanji. Chairman ya linembua. Badia kutu zambiga ambogu. Hii katonda watu. Chairman ya mira. Eee, ya zunga nyo. Mama. Yee, ndudu kufuruma fuma katonda watu. Yee, owa. Ndileke, nala baba anjo cha mima. Embu, embu, ruma. Kwa matu viveke vyo, mpa embu waza harukumi. Kwa anji nyabu? Oya kala cha chufi wa zogula. Na chimie vizigubia sana habo jedi. Katuwa cha chufi, chukule miwa kuogera. Omanyi biyage na nebi mkoleta. Katisaga, karieno karimu kugwa, usaga la kagwe unga sana kafuna. Sana habo jedi guobompa. Katisinga cha watandisi, za chali bade chukujia kwa. Sholi. Simulina. Ah?